Mambo vipi? Jina langu naitwa Siska na leo katika Freemax Jikoni tunakupikia vuruga. Ni episode yetu ya kwanza, lakini usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kutazama video yetu. Leo jikoni tuna kuku ambao tayari imeshakatwa vipande vipande. Tuna viazi ambao vimeshakatwa kwa ajili ya kukaangwa chips. Tuna beef masala. Kama una beef masala unaweza kununua Royco madukani. Vile vile kuna malimao. Natumia vipande viwili vya limao kwa ajili ya kuchanganya kwenye kuku. Tuna pilipili mbuzi. Tuna kitunguu maji. Hichi hapo. Tuna hoho. Tuna carrots. Tuna tangawizi pamoja na kitunguu swaumu. Vile vile tuna nyanya ya tunda ambayo imeshasagwa. Bila kusahau tuna tomato paste au nyanya ya PAKTI. Kama unavyoona nimeshaweka mafuta kwenye frying pan. Kama mafuta yameshapata moto, tunaweka chips zetu. Tutaanza kuzigeuza ili ziive vizuri. Unapoweka chips zako hakikisha inaenea vizuri kwenye frying pan. Usijaze chips nyingi ukiwa una mafuta machache, kwa sababu utasababisha chips zishikane na ziwe rojo, zisiive vizuri. Na nitaziacha kwa dakika kadhaa ili ziweze kuiva kwa ajili ya kutengeneza vuruga yetu ya leo. Kama unavyoona chips zetu ziko tayari na tutazitoa kwenye frying pan au kwenye mafuta. Baada ya kukaanga viazi vyetu, sasa tutakaanga kuku yetu. Tutaweka viungo kama hivyo, naweka kitunguu swaumu, vile vile nitaweka tangawizi, alafu nitachanganya. Tutaweka chumvi na tutaendelea kuchanganya. Kama unavyoona jikoni mafuta yetu yapo tayari, basi tutaweka kipande kimoja baada ya kingine. Kama unavyoona nyama yetu inaendelea kuiva vizuri. Unapopika vuruga hakikisha nyama yako unaikaanga. Kama unavyoona kuku wetu iko tayari, unamkaanga mpaka anabadilika rangi, anakuwa na rangi ya brown. Vile vile chips unakaanga vizuri, hakikisha chips zako haziungui, zinakuwa vizuri. Sasa tunaenda kutengeneza vuruga yetu. Nitaanza na kitunguu maji. Kama unavyokiona hicho hapa nakiweka. Nimekikata kwa mfumo wa round. Nitakiweka kama hivyo. Baada ya kukiweka nitakikaanga vizuri ili kiweze kubadilika rangi hadi kuwa na rangi ya brown. Baada ya hapo tutaweka carrots. Unaweza kutanguza karoti au hoho. Chochote kile ni sawa tu, haina shida. Weka na hoho zetu. Vitu vyote hivi vinapatikana magengeni. Kwa ni rahisi sana. Sio kama unajua kupika vuruga. Kwa kujua haba vitu vyake ni adimu. Tunakaanga kama hivyo ili carrots na hoho ziwe vizuri. Ila usikaange kwa muda mrefu sana, kaanga kidogo tu. Baada ya hapo tutaweka kitunguu swaumu. Unaweza kutumia kijiko kimoja au vijiko viwili, lakini hakikisha umeisaga vizuri. Vile tutachanganya vizuri ili kichanganyike katika viungo vyetu tulivyovitanguliza. Kama mnavyoona kitunguu swaumu kimekaa vizuri, kimechanganyika. Baada ya hapo tutaweka tangawizi. Tangawizi ni kidogo tu, usiweke tangawizi nyingi. Shika tangawizi, vile vile unachanganya. Nachanganya kama hivyo.
Baada ya hapo tutaweka beef masala yetu. Mimi nimeweka kijiko kimoja tu cha chai. Unaweza kuweka zaidi kutokana na viazi ulivyo navyo. Mimi nina viazi nusu tu, ndio maana nimeweka beef masala ya kijiko kimoja tu. Na baada ya kuchanganya vizuri na viungo kuiva, tutaweka nyanya ya tunda. Nimetumia nyanya 3 tu, ila unaweza kutumia zaidi kama unavyoona. Nitaendelea kuchanganya. Sasa nitaacha nyanya yangu iendelee kuiva. Kama baada ya dakika 5 itakuwa tayari. Na unapoweka nyanya hakikisha moto wako unakuwa chini kidogo ili nyanya isiungue. Nitaongeza nyanya ya pakti au tomato paste. Nitachanganya ili ichanganyike vizuri na hii nyanya nyingine ambayo nimeisanguliza. Nitafunika kwa mara nyingine ili nyanya ya pakti na yenyewe iweze kuiva vizuri. Niongeze. Kama mnavyoona nyanya yangu iko tayari. Baada hapo nitaweka hizi pilipili zangu. Kama unapendelea sana pilipili unaweza kuzikatakata kabisa ukaziweka. Baada ya hapo nitaweka kuku. Natanguliza kuku kwa sababu chipsi ni laini sana. Nitachanganya vizuri ili mchanganyiko wangu ukae sawa. Baada ya hapo nitaweka chipsi zetu. Kama nilivyowaambia chipsi zetu ni kama hivyo zishakaangwa. Nitaweka kwenye hii roast yetu tulioitengeneza. Nitageuza ili ichanganyike vizuri. Baada ya kuchanganya nitafunika kwa sekunde chache. Baada ya hapo vuruga yetu itakuwa tayari kama unavyoona. Vuruga iko tayari kwa kupakuliwa. Jamani, vuruga ni tamu, hii inavutia. Na huo ndio mwisho wa kipindi chetu cha Freemax Jikoni. Kama ulivyoona tumepika chipsi vuruga. Hii ni episode yetu ya kwanza. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kutazama video zetu zinazoluka hapa Freemax Jikoni. Bye bye na kutakia siku njema.